Asante Mungu kwa neema zako. Na leo nina jambo moja ambalo limenikusa moyo wangu sana. Na normally siongei kitu kwa sababu kimetokea. Lazima kiwe ni kitu ambacho kimeugusa moyo wangu. So napenda kushare na watu wangu ili tubariki wote pamoja. Kama ni kujifunza, tujifunze wote pamoja. Kama ni kurekebika, turekebike wote pamoja ili tuweze kusonga mbele kwa hatua nzuri za mafanikio. Na leo basi nikakutana na kaka mmoja, na siku hapo juzi hapa nikakutana na kaka mmoja, kaka ambaye amekuwa akinitengeneza kucha zangu. Naanzia kwenye hadithi. Huyu kaka amenitengeneza kucha miaka mingi kidogo, na siku, yani mara zote huaga ni huyo, lakini nikikumbuka tu mwaka jana alivyonitengeneza kucha ni tofauti na alivyonitengeneza time hii. Mwaka juzi alikuwa na vifaa vyake vile vile anafanya, lakini unakuta kuna makosa kiasi. Ukitengeneza kucha unasema sasa hapa isiye kanitokea mbele za watu nikafanya nini, unakuwa na wasiwasi. Lakini nilikuwa naona improvement mpaka mwaka jana ilikuwa hivyo. Baadaye nikaenda kidogo kimya, sikuwe kutengeneza naye tena, but mwaka huu nikamtafuta nikamwambia, kaka uko wapi, nitengeneze kucha. Kweli akaja akanitengeneza kucha safi. Kitu nilichokiona katika kule utengenezaji wake, kwanza alianza kunitolea, dada sasa hivi tuna hiki, tumeshaongeza hii powder, tumeshaongeza hii. Ana product zingine ambazo sikuwahi kumuona nazo. Nikamwambia wow, inaonekana ni nzuri. Anasema hii itakuwa nzuri sana. Nikamwambia okay, nitengeneze. Akanitengeneza. Baada ya kuwa amemaliza, kweli na mimi nikaona hai inakaa nzuri, zinapendeza na kidogo ni class tena kuliko vile ambavyo alikuwa anatengeneza. Baadaye kuja kuuliza bill imepanda. Kwa hiyo nikakuta bill imepanda kiasi, lakini kwa jinsi alivyotengeneza na vitu ambavyo ameongezea katika kazi yake, unashawishika usiki ubaya kulipa hiyo pesa, kwa sababu kweli unaona kuna kitu kimeongezeka na kimeboreka zaidi. Mimi nikapata tu somo kwamba chochote unachokifanya, somo mimi nilojifunza kutokana na mfano mdogo niliokupatia wa mtengeneza kucha, na ananitengeneza miaka yote, lakini alivyonitengeneza safari ilikuwa na utofauti wa vifaa alivyokuwa navyo, product nzima alivyozileta pale ni tofauti sana na mwaka jana. Somo langu nililojifunza pale ni nini? Tujitahidi sana kuwa wabunifu na nitumie lugha kujiongeza. Tuweze kujiongeza mara kwa mara. Ukiona unafanya kitu kile kile, ukiona unafanya kitu the same way ulivyokuwa nafanya mwaka jana, mwaka juzi, mpaka mwaka unafanya tu vile vile bila kuongeza chochote, bila kuona kwamba kuna ongezeko lolote, ujue at some point, yani kwa namna fulani utajikuta kama unarudi nyuma. Kwa hiyo nikagundua siri kubwa pale ni jinsi ambavyo hawa watu wanajiongeza. Swali langu ni je, wewe kwenye hicho kitu unachokifanya umewahi kufikiria kujiongeza? Yani kuongeza ubunifu, au kama kuna kitu cha ziada unachoweza kuboresha kazi yako ili ionekane nayo ina improve, inakuwa. Umewahi kufikiria hicho kitu? Mfano, kama mimi naimba, je, kuna haja ya kujifunza vitu tofauti kutoka kwa watu wengine au kuangalia wengine wanafanya nini ili kitu ninachokifanya kiwe kizuri zaidi? Kuna haja sana ya kufanya hivyo. Nadhani kuna haja sana ya kufanya. Na ushauri wangu tu kwamba usisite, jifunze. Siku hizi kujifunza si lazima uingie darasani. Simu yako ulionayo ni darasa tosha. Unaweza kujifunza. Waangalie wenzio wamefanya nini kwenye jambo lolote unalolifanya. Ikiwa wewe ni mfugaji, fundi seremala, mwimbaji, vyovyote vile, mpiga drum na nini, lazima kuna mtu ambaye ameimprove, amekuzidi. Tujitahidi sana kujifunza. Unapojifunza, unakuja unaongeza ubora kwenye utendaji wako. Wakati mwingine tunafanya vizuri, lakini tunakuwa na ni maloko champions. Yani ukiwa Dar es Salaam uko nyumbani basi mbabe. Lakini unajua kabisa ukitoka tu nje ya mazingira yako uliyozoea, uko nje ya game, kwa sababu wenzio wako mbali wamejiupdate sana. Tusiwe maloko champions. Tujue kujifunza hata kama tuko nyumbani. Na ujumbe huu pamoja, kama naongea na watu wengi, ujumbe huu nampelekea hata producer wangu Kaka Swebe, yani tu Kaka Swebe.
ni mtu ambaye yuko nyuma ya kamera, ndo anafanya mambo yote, kila unavyoniona ni mtu muhimu sana kwangu. Lakini kaka Swebe pamoja na crew yake nzima lazima tujiongeze, production yetu itakuwa nzuri, na kadiri production yetu inavyokuwa nzuri ndivyo tunavyotegemea baraka ya Mungu kuja kwa ajili, kwa sababu watu wengi wataona mnachokifanya. Kwa hiyo pamoja na kama tunapeleka ujumbe kwa watu wengine na kwa watu wengi kitaifa na kimataifa, lakini pia ujumbe huu nimejipatia mwenyewe kujiongeza, ila pia ujumbe huu nimewapatia maproducer wangu tuweze kujiongeza, value zetu zitapanda, kipato kitaongezeka, na mambo yetu yataanza kuwa ya tofauti, na tutakuwa tunaona tu kwamba tunakuwa, hatuwezi kubaki vile tulivyokuwa. Huo ni ujumbe wangu wa leo. Asanteni. Usikose kusubscribe. Tuna video nyingi zingine ziko hapo. Endelea kuangalia. Barikiwa.